Leo Mungu ni mwema. Somo hili alitoka nchi ya mbali na pia alitoka eneo lingine mbali, natoka eneo ambalo tupo katika kongamano hili la Injili. Kwa hivyo ushuhuda wetu wa nchi za mbali leo utoka nchi za mbali, unatoka hapa nchini Kenya na hasa hili eneo la Wamasai. Kwa hivyo kulikuwa na kijana mmoja alikuwa anaitwa Rompas. Rompas alikuwa ameambiwa na babu yake kwamba watu wa Adventista wa Sabato walikuwa wanamwabudu shetani na kwamba walikuwa wanaingia kanisani Jumamosi na nyuma na wakiwa uchi. Kwa hivyo kama kawaida mtoto yote yule alikuwa na kiu na alikuwa na hamu ya kutaka kujua. Kwa hivyo siku moja Rompas, kuna kanisa la Kiadventista lililokuwa karibu naye, akafanya hivi, akapanda kwa mlima. Kando ya kanisa kulikuwa na mlima, akapanda juu ya mlima. Hivyo alikuwa anataka kudhihirisha kwamba ikiwa ni kweli watu wa Adventista wa Sabato kwamba wanaabudu shetani, wanagunyanga kanisa wakiwa uchi na wanaingianga na nyuma, yani anatembea na nyuma, atembei na mbele. Kwa hivyo Rompas kwa hamu aliyokuwa nayo kutaka kujua, akapanda kwa mlima Sabato moja ambayo ni Jumamosi, ili apate kudhihirisha kwamba ama apate kufahamu kama iwapo babu yake alivyomwambia kwamba ilikuwa kweli. Rompas akapanda kwa mlima, alirauka asubuhi sana ili apate kuona wakiingia, labda alifikiria wanaingianga asubuhi sana ili mtu asione wakiwa uchi ama wakiingia kwa kanisa na nyuma. Rompas akapanda kwa mlima. Rompas alikuwa Masai, kwanza tufahamu hilo. Kwa hivyo alipanda kwa mlima, akaanza kuchungulia, kangoja mtu wa kwanza alipokuja. Na mtu wa kwanza alipokuja, kilichomshangaza Rompas ni kwamba babu yake alimwambia kwamba watu wanakujanga kanisa wakiwa uchi na wanaingianga na nyuma, wengine mbele kama wengine. Kwa hivyo Rompas kilichomshangaza ni kuwa mtu wa kwanza aliyefika hapo hakuwa uchi na alikuwa anatembea na nyuma. Alikuwa anatembea kama mwanadamu wa kawaida na alikuwa amevaa suti nyeusi na upendeza sana, na Rompas akashangaa. Kulingana na mila ya Wamasai, Rompas alikuwa amejifunga kikoi kama kawaida, yeye akaenda kuchungulia. Na kilichomshangaza ni kwamba mtu alikuwa amevaa mavazi yaliyong'ara sana na akatamani. Kwa hivyo akazidi kukaa hapo, akadhani labda ni huyo wa kwanza kujangia akiwa uchi na kujangia akiwa anatembea nyuma. Akakaa kangoja, wengine wakakuja, na kilichomshangaza ni kwamba wote waliokuja walikuwa wamevaa suti zao. Kweli walikuwa wanapendeza. Rompas alipoona venye watu wameng'ara, akasema hivyo babu yangu alinidanganya. Kwa hivyo kukutaka kujua mingi, akaingia ndani ya kanisa. Kuingia ndani ya kanisa, akakaa nyuma tu kama kawaida. Alafu kilichomshangaza pia, alifurahia banda yao jinsi walivyokuwa wakiimba, jinsi walivyokuwa wakiabudu, na pia